Pink Art Graphics. Yeah, man. Welcome to Zim Reality Eye TV. Pana patuno tam diginyira we kungwa vangwa vama latest patuno tam diginyira kungwa vangwa vama sengere chipisa. Ndofunga pa madeza pura takona tapane kakusa wida na gangari po pakati pa Secolors na Perfect Passion Java. But wana wachishua shaudana wia chitara zake. Se Zim Reality Eye TV. So chitimbo pinde comment section chitimbo ne kuti ma reaction ema fans akamina se panya I. Sana chaka chiko kwa adidze ma reaction acho amungona pas. Relax, we are talking about the fans. But the fans are going to see Panya. Yase Colors na Perfect Passion Java kusavira na kwao mwachida kukopora mungwe mwachida sisi saka kundima werenge ese manji pangpacho ya amlo zia sachange chukupa yasa screen mchwenga mega mari yekishina takwasa kuchuzo sezi mwilaliti ITV kuti muma uone nafua mrungu mwana tukuda pa screen na yo ese ala pa screen na ndo mari yekishina angaji tukwane wa mwangajiti yao mkala za kupeze na munu mwachita kuta Passion Java chi sasa waka wani sasa wachita wane wano ndo zimuzikuitika mwuma streets social media mshini mekungi Prophet Passion Java na Secolors wataza kuwiri na wana kukoporana saka mafanzi ndojo wana kutawele ndojo kutawele na mafanzi aboti wakumana awa saka nifunga mrufungo juona o don't forget to comment bozi makomment za nyaka kuosha makomment za nyano tibazi ya kuti tikuwa sebu ya so interactor jini bodi chiyato mzukisi sana kuti mkufunge iu mrukuone iu nini ya ii kuitika ii ya Prophet Passion Java na Secolors saka ndoni yenge ilibu mzorazi doma reaction angandi na thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Nilipo mwanda na pachi fiti fiti chini yote. Chi television, chino sanitizer wangu ba television. Thank you. Pink Art Graphics.